Alright, asana sana, busi china busi kabisa. Tunataka tuanze chicharito, chicharito ma introduction, ambapo kuna jengine mmoja kutoka upande wa China ambaye anakuja ametake over ulimwengu mzima na kuweza kuumiza binadamu wengi na kuweza kuangamiza binadamu wengi na kuweza kuharibu hali ya masomo, kuweza kuharibu masomo wengi duniani. Binadamu wengi wameweza kuumia, wanafunzi wamekaa nyumbani kwa sababu yao, wanafunzi wameketi nyumbani kwa sababu yao, angalia makazi haziko kwa sababu yao, wameweza kuua wanafunzi binadamu wengi dunia mzima, around 1,000,000 people mainly. Ni kifu, ni vibaya sana. Binadamu wanaumia sana duniani, binadamu wanatisika. Sasa ona, shule zimefungwa. Ah, makosa. Na kuna mtetezi ambao tunaanza, ila tu tusali Mwenyezi Mungu. Binadamu mweze kukimbilia Mwenyezi Mungu, ataweza kumsaidia. Ah, makosa. Ah. Imbapo, kuna jangili mmoja ambayo anajulikana kama COVID-19. Ni kaidi hatari. Alitokea upande wa China, akakuja upande wa China, akakuja akasambaratika hii, akaspread into pieces, akabangika dunia mzima na kuweza kutambaliza binadamu. Hatari. Na ana watoto wake kama imbapo, naomba usikize na usikize kimakini sana. Ana mtoto wake wa kwanza anayejulikana kama Musk. Hatari. Musk ni mtoto mzuri ambaye anajali wenzake, lakini ahangamizi. Hatari. Alright. Ana kijana mwingine hatari sana ambaye anaitwa Distanza. Bozi, naomba unisikilize vizuri. Kijana ambaye anaitwa Distance ni kijana mbaya. Kijana ambaye anaitwa Distance amemaliza watu duniani, ametengeneza watu duniani na kuweza kuumiza. Sasa sikia, mwingine ni mbaya kabisa ambaye ameweza kuua watu mabilioni na mabilioni ya watu, ambaye anaitwa Lockdown. Makosa. Lockdown ni kijana mbaya, ameweza kutangamiza na kuwaua binadamu wengi duniani yote, imeweza kulia Lockdown. Makosa. Naomba tu, ni mimi wako TJ Manslater, TJ King, King Star Attila, au ukipenda Simon Attila. Asante.